Majina ninaitwa Geva Bernard Mohamed Lienda. Sasa hivi ni afisa habari wa Chadema kanda ya Pwani ambaye nimetia nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Nimekuwa mwanachadema wa kawaida, lakini nimewahi kushika nyadhifa tofauti. Nimewahi kuwa mratibu wa Chadema Students Organization, yani Chaso, wale wanafunzi wa vyuo vikuu. Mimi niliwahi kuwa kiongozi wao kwa hapa Dar es Salaam, lakini niliwahi kuwa mweka hazina wilaya ya Ilala wa Chadema, nikaja kuwa katibu wa Chadema wilaya ya Ilala, lakini niliwahi kuwa katibu wa makamu wa rais kwenye uchaguzi wa mkuu wa mwaka 2020 ambaye makamu wa rais wetu alikuwa mheshimiwa Salum Mwalimu Juma. Kama nilivyosema, sasa hivi ni afisa habari wa kanda ya Pwani, lakini nimetia nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya Pwani, na leo ndio nimerejesha fomu zangu baada ya chama kutangaza, na deadline yetu ni kesho. Mimi nimeona sina sababu ya kusubiri kesho, leo nimerejesha fomu yangu. Sawa, kwa nini nimegombea nafasi hii? Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru watangulizi wote waliowahi kuwa wenye viti wa Chadema kanda ya Pwani, tokea mheshimiwa Mabele Marando, mheshimiwa Fredrick Sumaye, mheshimiwa Baraka Mwago ambaye anamaliza muda wake. Wote kwa nyakati tofauti walifanya kazi nzuri ya chama chetu, ya kanda yetu, na sasa muda umefika kwa sisi wengine kuchukua vijiti. Kwa nini nimeamua kugombea? Kanda yetu ina changamoto kadha wa kadha, na kama mnavyojua Dar es Salaam ndio kitovu cha nchi, na kanda hii ipo Dar es Salaam, na chama chetu kanda ya Pwani ni kama kanda muhimu sana kuliko kanda nyingine zote hizo 9. Maana jumla chama kina kanda 10, na kanda ya Pwani ndio kitovu cha hizo kanda zote. Sasa kuna vitu nimeviona vimenifanya mpaka niwanie nafasi hii. Kwanza nimeona kuna ulazima kuongeza nguvu za kuunganisha wanachama. Kuunganisha wanachama, kukipenda chama chao, kuheshimiana ndani ya chama, lakini kukiunganisha chama, kuwe na hamasa kubwa ya chama, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao una mapungufu mengi sana, na uchaguzi mkuu wa mwakani. Lakini pia nimeona mimi by profession nimesomea pia management, nimesoma business administration, lakini pia ni mwanahabari. Kwa hiyo kwa tunu yangu ya kuwa mtu wa utawala, nimeona talent yangu sasa ni muda mwafaka kukisaidia chama changu kupitia taaluma ambayo nimesomea. Vyama vingi huwa vinaanzisha kozi mbalimbali za kuwapa mafunzo ya uongozi vijana wao, wanachama wao, lakini mimi sasa nimejifunza mimi mwenyewe kwa gharama zangu, nina degree. Nimeona sasa ni muda sahihi wa kuongeza kukitumikia chama changu na kutoa ule uwezo ambao ninao. Kwa hiyo vitu ambavyo nitataka kuvisimamia, kwanza kuunganisha wanachama, pili kuprovide leadership, kiongozi ambaye anaweza akakomandi watu, wanaweza wakamuelewa, anaweza akawa na ushawishi kwa jamii yake anayoiongoza. Nimeona nazo hizo sifa, na nimeona ni muda sahihi sasa wa mimi kugombea. Rushwa siwezi kusema kwamba haipo, kwa sababu rushwa ni kitu cha siri. Rushwa mara nyingi inakuwa ni siri ya mtoa rushwa na mpokea rushwa. Na bahati nzuri makamu mwenyekiti wa chama mheshimiwa Tundu Antipasilisu aliwahi kuelezea umma kwamba kuna harufu za rushwa kwenye chama chetu, hasa nyakati za uchaguzi. Yes, siwezi kukataa kwamba zipo. Mimi mpaka nimetia nia, nimefanya research, na nilikuwa napita kuangalia na kubalika kwa kiwango gani. Naweza nikasema hizo harufu za rushwa nimezikuta kanda ya Pwani pia. Na nipende kuchukua nafasi hii kuwasi wanakanda ya Pwani. Rushwa ni adui wa haki. Chama chetu ni chama cha demokrasia na maendeleo ambacho kinaamini kwenye haki. Tukiruhusu rushwa itawale ndani ya chama, basi tutakuwa tumeondoka kwenye ile misingi ya chama chetu. Kwa kila palipo na harufu ya rushwa, natoa wito kwa wanachadema wote wa kanda ya Pwani, tuhakikishe tunakemea kwa nguvu zetu zote masuala ya rushwa. Chama hiki viongozi waliopita, na maanisha wenye viti, na sasa mheshimiwa mwenyekiti Freeman ya Kaili Mboe, na waliotangulia nyuma yake, akina Makani, akina Mzee Mtei, walikijenga katika misingi ya umoja, udugu na kuaminiana na kuthaminiana, rushwa ikiwa pembeni kabisa. Ndio maana chama hiki tunatumia fedha zetu kukijenga chama, na tunaamini yoyote mwenye talent ya uongozi anafaa kuwa kiongozi, na sio mtu mwenye fedha anafaa kuwa kiongozi. Kwa hiyo yeyote ambaye anashiriki kwa namna moja au nyingine kuwashawishi wapiga kura au wanachama kwa fedha, kwa chakula, kwa mavazi, huyo inabidi tumuogope kama ukoma. Kwa majina naitwa Baraka Musa. Nimetokea mkoa wa Pwani na ni mkazi wa Kisarawe. Na nilishapata fursa kadhaa kwenye chama kugombea nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Kisarawe. Kwa wale ambao wanafahamu itakuwa sio sura mpya. Lakini pia kwa sasa ni mwenyekiti wa chama cha Chadema kwenye mkoa wangu, mkoa wa Pwani, na tunaenda kwenye uchaguzi, na kwa bahati nzuri nimetoa fursa kwa wengine. Mimi sitagombea tena nafasi ile ya mwenyekiti wa chama changu kwenye mkoa wangu wa Pwani. Badala yake nimeona nina mchango kutoa kwenye ngazi ya kanda kwa nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama chetu. Nimeonelea kutoa mchango wangu. Mimi ni mtoto wa chama, sijawahi kushiriki kwenye chama kingine chochote. Maisha yangu yako ndani ya Chadema, na tunaamini kwenye nguzo nne. Moja, tunaamini kwenye uhuru. Nimeutumia uhuru wangu kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Lakini pili, tunaamini kwenye haki. Hii ni haki yangu pia. Lakini tatu, tunaamini kwenye demokrasia, na Chadema ni chama cha demokrasia. Sasa tuonyeshe umma ile demokrasia yetu, na ndio maana nimechukua fomu kutimiza wajibu wangu. Na jambo la mwisho la nne, maendeleo, na haya ndio maendeleo yenyewe. Nimetoka kuanzia ngazi ya chini, nilikuwa huko panda Bavicha, nimeenda mkoa. Sasa maendeleo ndio haya, tunapanda kwenye ngazi nyingine.